Neno la Mungu linasema hivi: mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakavyokujia. Ukiona katika ndoa yako hauna amani, angalia mahusiano yako na Mungu. Ukiona katika maisha yako hauna amani, angalia mahusiano yako na Mungu. Wala usitafute mambo kutoka kwa watu wanasema nini. Tafuta mahusiano yako na Mungu. Hapa Ayubu anatuonesha mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokufuata. Unataka mema ikufuate? Mjue Mungu. Ukiona hauna amani, angalia mahusiano yako na Mungu yakoje. Ukiona hauna amani katika ndoa, angalia mahusiano ya ndoa yako na Mungu.